wewe uko Nairobi, hata ujue hali yako ya corona namna gani. Unaambiwa kwamba ukae nyumbani for the next 30 days, serikali imesema namna hiyo. Wewe unachukua matatu, unaenda Kiplombe. Kule Kiplombe kuna nyanya yako ako na miaka 90. Unaenda kuua hiyo nyanya yako. There's no doubt about it. Unafika kule, unahagi yeye, unasalimiana yeye, anakaribisha wewe, umebeba corona. Na mnajua hii corona hii inapita na wazee la kuna, kwa sababu ni ugonjwa ambao ina affect watu ambao immunity iko chini. So tafadhali, wacha mambo kusema kwamba labda umepewa holiday kutoa kazini kwenda kufanya mambo nyumbani. Where you are, cap. After 30 days tutakuwa tumejua hii mambo ya maambukizi kwa namna gani. Maana ukiangalia kule China walizuia watu mambo mambo yamestabilize. Maana wali control infection. So yule ambaye unasafiri kwenda nyumbani kutoka Nakuru kwenda nyumbani, ujue kwamba unapeleka ugonjwa nyumbani. Na watu wakienda kukufa kule nyumbani, wewe utabeba hiyo msalaba miaka yote. Kwa hivyo kaa mahali huko.